Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike kachori za mihogo. Ni kachori nzuri sana, tamu sana. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa kwanza hapo na vipande vya mihogo au na mihogo ambayo nitaimenya na kuikatakata. Sasa mihogo unaweza ukatumia mihogo yoyote, yani yenye majani mekundu au kama haya, lakini tu isiwe michungu na iwe inaiva laini. Kwa hiyo hapo naimenya kukatakata na natoa mizizi, mizizi haitakiwi. Kwa hiyo naitoa mizizi yote na isafisha vizuri na baadaye naenda kuweka kwenye sufuria ambayo nitaichemsha. Nitachemsha kwa kuweka chumvi. Chumvi ni kiasi chako mwenyewe. Naweka na maji ya kutosha. Maji yatasaidia mihogo kuiva laini. Kwa hiyo hapo naichemsha. Wakati mihogo inachemka, naandaa ngano kwa ajili ya kukotia kachori zangu nje. Nimeweka ngano robo kwenye bakuli na rangi ya orange. Leo natumia orange. Kisha naweka maji kidogo kidogo ili kupata ngano iliyo sawa. Yani sio nzito na wala sio nyepesi. Ikiwa nyepesi sana, kachori zinakuwa zinaonekana, na ikiwa nzito sana haipendezi, kwa unapata levo kama hii. Na huku mihogo imeshaiva laini kabisa kama unavyoona, na sasa naenda kuisagasaga au kuiponda. Unaweza ukaiponda kama hivi, au unaweza ukatumia kisagio kama hichi, ukaisaga kama hivi. Na mimi mara nyingi huwa naisaga kwa sababu ndo napata laini kabisa. Lakini kama una haraka na hauna muda, basi unaweza ukaiponda kama vile. Kwa hiyo mimi nilisaga mihogo yote ikawa kama hivi. Na baadaye nakamulia limao kwa ajili ya ladha zaidi. Mihogo inakuwa inachangamka. Nimeweka tangawizi ya unga. Nimeweka pia kitunguu saumu cha unga kwa ajili ya harufu nzuri na ladha zaidi. Pilipili manga ya unga kidogo, ukiweka nyingi na hivi inawasha itasumbua, kwa hiyo kidogo kwa ajili ya harufu. Baada ya hapo nachanganya viungo vyote vichanganyike vizuri. Kama hivyo. Na sasa nipo tayari kuandaa shape za kachori zangu za mihogo. Nimepaka mafuta mkononi kisha natengeneza roundi. Kama kawaida, kama zile kachori za viazi, kwa natengeneza roundi kama hiyo. Na nilifanya hivyo kwa mihogo yote, kachori zangu zikawa kama hivi. Na sasa nazitia kwenye ile rojo ya ngano ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kukotia kachori za mihogo. Kwa hiyo nimezitia hapo, baadaye naenda kuchoma au kukaanga kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri. Kama hivyo naziweka hapo kachori zangu za mihogo, na hazitakiwi kupikwa muda mrefu kwa sababu tushajua mihogo imeiva. Kwa hiyo ni kama dakika mbili au tatu hivi, kisha unatoa kachori zako. Na mimi leo nimechoma kwenye mafuta mengi kama unavyoona, kwa hiyo kugeuza haikuwa lazima sana, lakini kama unachoma kwenye mafuta machache, basi utageuza na upande wa pili. Na baada ya hapo, basi kachori zangu zilikuwa zipo tayari kama hivi unavyoona. Na sasa nazitoa kwenye mafuta, yani zisikae muda mrefu, yani hazina haja ya kukaa muda mrefu. Nazitoa kachori zangu kama hivi unavyoziona. Nilipika kachori zote. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Kachori zangu zilikuwa kama hivyo, zilikuwa tamu sana, ladha nzuri na zinaonekana vizuri. Na mimi siku ya leo nilikula na samaki wa kukaanga, zilikuwa kama hivi, zilikuwa ni kachori tamu sana. Unaweza ukashare hii video na marafiki, na kama umeipenda usiache kulike, unaweza ukacomment chochote. Basi kachori zangu za mihogo zilikuwa kama hivi, na nimeona nile na samaki kwa sababu mihogo na samaki vinaendana vizuri tu. Na sasa tuonje tuone kachori za mihogo zilivyo ndani. Zilikuwa kama hivi, na kwa vile mimi nakula na samaki, basi na hapo nakata mnofu wa samaki kidogo, nachanganya kwenye kachori, kisha naweka kwenye kachumbari. Nilikuwa na kachumbari ya Kiswahili tu ya kawaida, na kilikuwa chakula kitamu sana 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 sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa, usisahau ku like, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.